Hello, habari, mambo vipi? Fikiri mko vizuri. Katika somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kudisplay my computer katika Windows 10. So hii kompyuta yangu hapa mimi natumia Windows 10. Kawaida Windows 10 ukiwa umeingiza operating system mpya ama window mpya katika kioo haitokuletea my computer kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kuweka my computer ni kitu ambacho ni chepesi sana ndani ya dakika. Kitu cha kwanza uta right click katika kioo chako namna hii, then utakuja katika personalize. Hapa personalize uta click, then utakuja katika theme. Ukishabonyeza theme utakuja katika desktop icon setting, uta click, then hapa tutakuwa na option. Tunaona kuna computer, kuna user files, kuna network, recycle bin, control panel. Kwa zote hizi yoyote utakayoitiki basi itakuja kuapia katika desktop yako. Kwa hiyo mimi nahitaji kuiona my computer katika kioo changu, kwa nitaweka tick, then nita apply. Kama unavyoona tayari imeshatokeza, then nitaweka okay. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi kabisa kuonyesha my computer katika kioo chako kama unavyoona. Kwa hiyo hapo tayari my computer ishakuja. Basi na zoezi langu linakuwa limeishia hapo. Msisahau kusubscribe na kulike katika channel yetu kwa ajili ya new tutorials zinazofuata. Asanteni sana na karibu tena.